Referee anggota dua gol Ghazali Kingoli Haruna akizungumza na Douglas Munishi. Bwana, tunakuamini sana Simba, tunataka kuungana kwa pamoja kwa umoja wao, wakitakiana kila la heri katika upigaji huu wa matuta. Historia itaendelea 92 au Yanga watavunja mwiko? Tunasubiria tu. Ukweli kabisa katika hatua hii hakuna lawama ya moja kwa moja ambayo inakwenda kwa mchezaji, kwa sababu anasema ikwaji ya penalty hii mara nyingi huwa haina mwenyewe. Ikwaji ya penalty kwa Simba na Yanga kukutana na chibi chibindu au mwilini cheupe na kuhadithia kama kuna lawama au hakuna. Mida mida kwa Yanga naomba pale kisani kwa mwenyeke ya mbili bali ni kwenda na hapa kwa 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 ya kwanza kabisa. Bida kwa kwenye mlingoti ile mitatu kule ndo anaanza kupigwa Jonas Jiradi kule kuisha mabudi ya penati. Ukweli hajagusa penati, ukiinua lazima ile gol, lazima sababu kipa aruki hivi anaruka hivi. Wewe angalia onyesha ukomavu wa kutambaa cha Jonas Jiradi Mkude. Alikuwa tulivu, ametumia ingawaje leo gratis sema angepigere chini, angepigia chini ingebakua, sababu huyu kwa sarakasi Gratias Munishi wanakwenda kupiga na yeye golikipa wa Yanga Munishi. Asipa mpanga nani apige penati? Kambizi ya uja apige kati kwa sababu ni janja kutoka kwenye shamigo. Anaomba acha bwana, acha acha acha, eti anaomba apige yeye zone apotea lakini Majale,
penati hapa na hapa. Huyo mwenye nini? Eh? Hii ndio ya kwa mbili tu. Yanga anakwenda kupiga penati ya tatu na wao. Kama alifanya haraka na Deo Gratis Bonaventure Munishi, kama alikamjua alicheza na alama za nyakati. Alijiweka tayari kunusuru kwa kubeba mwanja. Anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa Mwenyeza. Rudi nyuma. Mpira una nguvu. Unaona penalti zile za chini. Kiba ema kwa kuweza. Penalti ya uhakika na kwa. Haya. Awe mzuri. Endelea kushuhudia maajabu ya penalti tano tano. Mionzi majapiga. Kabari. Awe mzuri. Sasa kufuata ni hiari yako na yalifuata lakini hakupata bali kulikweli. Samiru Yasi ndio anapiga penalti ya pepo pande ya Simba. Asiye Yasi mpaka sasa. Zami Yasi. Ndio Yasi ndio sema ndio Yasi. Penalti ya nne kwa Simba. Samiru Yasi. Thank you.
Ah!